Kama katibu wa chama, nataka kusema kwamba kuna wazee wanakaa chini wakidanganya wazee wenzao, wakisema kwamba kuna direct nomination ya chama, na wanafanya viongozi wengine wanakuwa kiwewe ndani ya tumbo zao. Mimi kama katibu wa chama nasema hakuna direct nomination. No direct nomination. Kila mtu atapewa nafasi ya free and fair nomination. And the Ford Kenya as a party, we have electoral board which was elected. They came here, they met the people, the old aspirant, and today wazee ambao wanatembea wakisema wana endorse wengine na wengine. I am saying this for kwa sababu ya tumbo zao. Kwa sababu ya tumbo zao. Washindwe katika jina la Yesu. Washindwe kabisa. Kwa sababu those are the people who want to destroy the Ford Kenya from within. Na sisi kama chama tumesema kwamba tikiti hakuna mtu amepewa kutoka MCA mpaka ugovernor. Sawa sawa. Na tunasema kwamba mheshimiwa Andrew, welcome on board. Tunakuambia ingia kwa uwanja, umenyane na wanaume wenzako.